Amen. Amen. Mimi shuhuda wangu nilikuwa nimewekwa mimba ya mapepo. Nafikiri kuna wale wananijua hata tuko na wao hapa. Nilikuwa na mimba kubwa sana, yani tumbo kubwa sana. Hata kwangu ni karibu na barabara, ilikuwa signpost. Watu walikuwa naambiwa unisukishe kwa yule mama ako na tumbo kubwa. Lakini tangu nikuje hapa nimepona, hiyo tu kuirisha. Umesikia hiyo? Tangu waingie hapa ile jina lake kama signpost iliisha. Watu wakipanda gari wanaambiwa nisukishe kwa yule mama ambaye ako na tumbo kubwa. Ebu simama mama. Because tumbo ilikuwa kubwa. Ndio. Oh. Hata nilikuwa naenda hospitali kama niko na malaria. Wananiambia utajifungua lini? Turudie. Wanaopanda gari wanasema nisukishe kwa yule mama ako na tumbo kubwa. Ako na tumbo kubwa. Nimekaa na hiyo tumbo miaka nyingi, lakini Mungu amenisaidia, nimepona. Nikuulize. Uko na watoto? Sina. Hata moja? Hata moja. Ulikuwa nakaa na wanaume wa kimapepo? Unaona mtu anakaa naye kimwili? Ukilala? Ndio. Tumbo likajaa. Enyewe, hata nilienda hospitali Kenyatta nikaambiwa inafaa uende maombi. Haya, ulikuja maombi na umefunguliwa. Asiamini sasa, amini. Hata wewe ukombolewe leo, upone leo, ufunguliwe leo, upone leo. Miguu nimeenda Kenyatta, hakuna ugonjwa. Nikakuja kwa hili kanisa, wakati nilikuwa nakuja nilikuwa na keti kama mara nne ndio nafika hapa, lakini wakati nilikuja ukaniombea nimepona. Pe Yesu makofi mazuri. Ninahisi niombe mtu apone kama huyo mama hapa.